Chome, kwa nini hukuniambia kama wewe ulikuwa mpenzi wa awali wa mke wangu? Kwa nini Chome? Samahani kwa hilo, lakini sikutaka kuwa pilipili kwa ndoa yako. Kwa hiyo nikaona ni vyema jambo hili nilizike kwenye kaburi la sahau. Huu mkoba nimekuwa nao miaka mingi sana. Kwa hivyo huu mkoba nataka nikupe wewe utumikie. Hapana. Siko tayari kwa hilo. Kwa sababu inafaa nishughulikie familia yangu mwanzo, halafu mambo mengine yatakuja polepole mzee wangu. Nadhani hapo umenielewa. Sasa nitahitaji kubeba vitu vyote. Salamu. Mke wangu, naomba utupe nafasi. Niko na mazungumzo na mzee wangu. Nakuomba. Ni sawa, lakini huu mkoba umekupatia ulinzi mkubwa mpaka hapo mahali umefikia. Kwa hivyo ni lazima utumikie. Kama nilivyokuambia, siko tayari kwa hili. Acha nitumikie familia yangu mwanzo. Naona hiyo ndo ni bora kwangu kwa sasa. Usiwe mjinga. Huu mkoba umekulinda wewe kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo nataka utafakari hayo maneno niliyokupa. Mimi naenda, nikirudi uje unipe majibu. Nimesikia yote yenye mlikuwa mkijadiliana na yule mzee. Kuna tatizo gani? Mke wangu, achana naye. Mke wangu, naomba unitayarishe chai. Si unajua tena mambo yangu. Izakurehera inza ohaha ili uzo muhase umukabidhi mkoba ili umusaidie. Nakwihanzo. Nashukuru mzafika. Nashukuru kwa kunirehera inzao. Ela na malenku zewe.
Wamueleza kila kitu yuno? Si gosini lakini kaanda koseka kitu. Usikalina hofu hurira. Mkoba kumkabidhi ni rahisi sana. Mkoba ndampa yuyu. Ela unamanya sheria za huu mkoba. Dampa mkoba yuyu. Ela kikiuka herarisho kiuka babaye andangamika. Ela sheria unazimanya. Hurira. Mkoba undaupata. Ela pia mkoba una sheriaze. Lazima haza damu hahamizimuni. Lazima haza damu hahamizimuni. Hurira. Lazima haza damu hahamizimuni. Hurira. Vumbi. Kabla kuza hokera mkoba uzawapa kwa kwanza kabla mwezi kauza zuma ni uze hahamizimuni. Iyo ndo damu ambayo enda kupa nguvu. Vumbi. Gago ndo masharti ga mkoba na kagapingika. Mkoba kauna tafadhali, na zizo ndo sheria. Lazima damu ifike haha. Akale kaenda fika rozuwari kizama unazama naro. Mzee wangu, kumbe masharti ya mkoba ndo haya. Sikujua kabisa yangekuwa na masharti magumu kama haya. Mimi naombeni kama kuna masharti mengine nitashukuru sana. Umukoba kaona masharti mangine. Iso kala umukoba nu hokere ukalona dimoke shinao. Hauna masharti mangine kabisa. Na waomba mzee wangu, nakuomba tafadhali nimwambie. Umukoba undafugarimu Vumbi. Bavyo umukoba uhalu mkoba ukale undotumikia undafugarimu umukoba. Mke wangu, nimekuita hapa, kuna jambo tuzungumze muhimu sana, na jambo lenyewe ni kwamba wazee wangu walikuwa na maagano yao kuhusu mkoba. Nataka ninamilikishwa huu mkoba iwe kinga ya familia yangu, na familia yangu ni mimi. Lakini kiona mkoba kuna masharti magumu sana. Hebu subiri mwanzo. Mara maagano, masharti, mkoba, mbona sikuelewi? Mke wangu, najua hutanielewa, lakini naomba unielewe. Hili naloongea ni muhimu sana. Ni kwamba inatakikana uzao wangu wa kwanza ni utoe kafara.
Hayo ni maagano, sio hilo. Haliwezekani, haliwezekani. Mimi eti mwanangu mtoe kafara? Hapana, sikubaliane na hilo. Sikiliza mke wangu, nakuomba tafadhali, hili jambo ni letu sote, sio la kwangu. Yaani hiki kijiji chote kiangamie kwa sababu yangu. Tumtoe huyu mtoto, tutatafuta mwingine. Usiwe mbishi mke wangu. Hiyo haiwezekani. Huwezi kumtoa kafara huyu mtoto. Mke wangu, nakuomba. Nakuomba utafute njia mbadala, lakini sio kutoa kafara huyu mtoto. Tatua hilo tatizo lako mwenyewe. Ni mambo gani uzegare hano mizimuni? Ni kitu chanu kirehacho hano mizimuni? Zadharau mizimu sana. Yuyu mwana si halali ya kwako. Yuyu mwana si damuyo. Yuyu mwana si damuyo. Usirori manya. Kuna nguvu za kupata mwana. Yuyu mwana si halali ya kwako. Na kwa kuwa makosa gako, badala yeye funa maladamuyo. Mizimu ina maladamuyo. Samahani mke wangu, nimefanya hili jambo kwa sababu nimejua kabisa utakataa wewe. Ndio maana mimi nikachukua huyu mtoto nikaenda naye mizimuni. Lakini mke wangu... Lakini nini? Mbona amechukua mtoto bila idhini yangu? Wewe mwanamke usoko na akili wala adabu. Sikia nikwambie. Nataka uniambie yule mtoto ni wa nani? Mtoto? Unauliza mtoto? Nani kakupa taarifa hizo? Wakati mimi najua yule mtoto ni wako. Acha kunipanda kichwa. Acha kunipanda kichwa. Mimi sio mtoto mdogo. Mizimu imeniambia kila kitu. Kuwa mtoto sio wangu na mimi sina nguvu za kupeana mtoto. Wewe mwanamke, ninachoomba niambie ukweli, la sivyo utaniona mbaya. Utaniona mbaya wewe mwanamke. Lakini shukuru Mungu nimekuziba aibu kwa muda huo wote. Eti aibu? Unaongelea aibu? Aibu gani mke wangu? Naongea jambo la maana unaleta mambo ya aibu. Hebu angalia sasa. Mizimu inahitaji damu yangu na hatujui. Suluhisho liko. Lakini nataka nikwambie ukweli. Yule mwenye nilikwambia ni shemegi yako, yeye ndo baba yule mtoto. Uamuzi ni wako. Uishi ama uangamie. Mimi hainihusu. Suluhisho gani lenye unaongelea? Suluhisho Chome anaweza kukusaidia. Manake venye ninajua familia yao, hao ni watu wa mitishamba. Kwa hivyo usihofu kwa hilo. Sawa. Chome, kwa nini hukuniambia kama wewe ulikuwa mpenzi wa awali wa mke wangu? Kwa nini Chome?
samahani kwa hilo, lakini sikutaka kuwa pilipili kwa ndoa yako. Kwa hiyo nikaona ni vyema jambo hili nilizike kwenye kaburi la sahau. Mke wangu, Naam. njoo mara moja. Na hiyo tiba yenye nimekuja nayo itanisaidia ama? Mwanzo naweza sema shukrani sana. Karibu. Na naomba samahani kwa kile kilichotokea. Tamaa ya mwili inaweza kuharibu mambo mengi, lakini cha msingi ni kwamba tiba niliyoileta itakusaidia, kwa sababu mlichonielezea kwangu msigeni, kwa sababu ni mambo nimehusika nayo na kuyatatua. Watu wengi sana hupenda kushiriki na mambo kama hayo, lakini mwisho wake hawajui madhara yake. Damu lazima imwagike, na si mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo tiba ile itakusaidia, na mwakani utapata mtoto aliye wako wa damu yako. Ninachokiomba, mtoto huyu aliyekufunulia siri hii na sahihi upate tiba ile, naomba umpende, umbebe kama mwanao. Hilo ndo langu. Sawa Chome, nimekuelewa, na pia ninachokuomba ni heshima kwa mke wangu, idumu. Mke wangu, nimemsamehe kwa sababu naipenda ndoa yangu na nakupenda. Mwanyumba shemeji, Usiseme hivyo. Naomba tu niwe kama, sijui nitajiita rafiki ama vipi, ama mtu niliyekusaidia. Maana kwangu itakuwa mwema. mke wangu, hebu ukatuandalia eka kitu ili naye ajisikie yuko home. Sawa. Haya basi, fanya chapo. Karibu bwana. Asante. Karibu. Eleza kila kitu kuhusu mizimu. Lakini nini? Kwa nini umechukua mtoto bila idhini yangu? Sawa. wewe Huu mkoba nimekuwa nao muda mrefu sana.